Haleluya. Amen. Sasa hapa mtu wa Mungu anatakiwa kuona na Mungu. Twende hapo 23 uone sasa kipi inafanya. Hapo mbele 27. Ndio uone sasa mambo ambayo watu wa Mungu wameenda na wamesahau. Na sasa hapa anaambia soma moja. Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Uh-huh. Balaamu akamwambia Balaki, uh-huh, nijengee hapa madhabahu 7, uh-huh, ukaniandalie hapa ng'ombe, uh-huh, waume 7, uh-huh, na kondoo waume 7. Uh-huh. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Uh-huh. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, uh-huh, ng'ombe mume mmoja, uh-huh, na kondoo mume mmoja, uh-huh, juu ya kila madhabahu. Uh-huh. Balaamu akamwambia Balaki, uh-huh, simama karibu na sadaka yako, uh-huh, nami nitakwenda, uh-huh, labda Bwana atakuja kuonana nami, uh-huh, na lolote atakalo nionyesha, uh-huh, nitakwambia. Haleluya. Wacha kidogo hapo kumani. Kwamba madhabahu 7. Haleluya. Madhabahu 7. Kama ni ya ubaya umechengewa madhabahu 7. Alafu wewe unaenda kanisani unaenda unalala. Hizo madhabahu 7 unafikiri kitu ya mchezo. Ukihesabu hapo ni ng'ombe gani? Ng'ombe 7. Ng'ombe 7. Haleluya. Amen. Si kama nazungumza na mtu. Haleluya. Amen. Ng'ombe 7. Kwa kila madhabahu. Ama? Ndiyo. Kila madhabahu. Ng'ombe 7. Na hiyo si kitu rahisi. Alafu wewe unaenda kanisani hata ujali kama unaenda kutafuta Mungu. Ujali kama kuna kitu kilifanywa kinyume cha maisha yako. Anaambiwa simama katika madhabahu ya madhabahu. Yoyote nitakayoambiwa kama angekuja ambiwa ni ya kuua atafanya nini? Sitakuwa kiua kwa watu. Haleluya. Eh, kama ni ya kunyonga itakuwa kinyonga kwa watu. Maana hiyo ni madhabahu. Kama ni ya watu kukunywa pombe itakuwa hivyo hivyo. Anaambiwa wewe kaa hapo kwa hiyo madhabahu. Madhabahu ngapi? 7. Hebu nitele hapo mbele. Akaenda, mm, hata mahali peupe, mm, juu ya kilima. Mm-hmm. Mungu akakutana na Balaamu. Mm-hmm. Naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu 7, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake. Balaamu akasema, umrudie Balaki, akaseme maneno haya. Ukaseme maneno haya. 6. Akarudi kwake. Na tazama akasimama karibu na sadaka yake, uh-huh, ya kuteketezwa, uh-huh, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye, uh-huh, akatunga mithali, uh-huh, yake, uh-huh, akasema, uh-huh, Balaki amenileta kutoka Aramu, uh-huh, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki, uh-huh, njoo unilaanie Yakobo, uh-huh, njoo unishtumie Israeli, uh-huh, nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani. Hapo usende sasa mbele. Bwana asifiwe sana. Sasa kama watu wa Mungu tayari Mungu ameandika kwamba ubarikiwe. Haleluya. Kama kuna mtu atasimama kinyume chako hataweza kufanikiwa. Amen. Lakini mpaka ukubaliane na Mungu kae ndani ya Mungu. Haleluya. Maana hapo nasemaje? Aliporudi kwa ile madhabahu. Ndio mimi wanaeleza watu. Haya madhabahu yaliyojengwa na mababu zetu si madhabahu rahisi. Lazima ukubaliane na neno la Mungu na ujenge madhabahu ya Mungu. Haleluya. Yale madhabahu ya Mungu ambayo iko na baraka za Mungu. Ambayo inanena baraka. Inanena maisha marefu. Wao naona alipojenga madhabahu alienda mahali tambarare peupe. Bwana anasema akakutana na Bwana. Na Bwana. Na akaambiwa sasa nenda ukatabiri kwa hayo tena madhabahu. Kiko unanielewa? Sasa madhabahu wale watu sasa walioenda kwa waganga. Yale madhabahu huwa inanena. Kama ulienda kanisani na hiyo madhabahu haijaondolewa katika maisha yako, bado ile madhabahu inafanya nini? Inanena. Halo? Halo. Tunachao watu wanahangaika. Wanasikia, hata
sura madugi kaba firimbi. Sula mganga na kupigia firimbi. Madhabahu yake bado iko hai. Hata kama unaenda kanisani, bado ile madhabahu iko hai. Anakupigia firimbi. Maana anajua. Wali internet zao sio ziziku. Anapozo nakutaka wale watu walishaenda kwa waganga wakakonektiwa na roho za kiganga. Hizo roho huwa ndani ya maisha yao. Hata akienda kanisani ile roho itamfanya akosane na mchungaji. Unanipata? Yeah. Anapozo mtu unasikia mzani ile mzee sinata ukishaenda kwa mganga. Harogi yule mtu umempelekea nini? Atakuroga wewe kwanza. Maana huko unapona pesa. Haleluya. Amen. Yule mganga atakuroga wewe kwanza. Nilikuwa namwambia mke wangu, kamwambia ninapata ufunuo. Unaona watu wanateseka. Mtu anaenda kwa mganga. Hai, ndugu yangu ananionia wivu. Nimejenga nyumba sasa ndugu yangu ananionia wivu. Oh, sasa unatakaje? Mimi nataka hata huyo mchawi anakuja kunipigia pigia mlango katika jina la Yesu. Bila kwenda nakwenda kwa jina la Yesu kwa mganga kama. Ndio kwa kwaka ya kutengeneza sisho kundi. Bwana sio sasa. Ukisema kusema na mnaele mganga anakuambia hata mapati wanakuja hapa. Anakutia mo? Hata mapati atapati fulani wangu. Ya wafu manya ni kusema manya ndio kwenye kafu na kumwona. Wafu manya kwa Tanzania. Kwa laga sio kitenje ni kunye pesa. Tawakunde bado. Ina kunda kwa chaka tika vondu ya ni mkuu wa nyao eh anoje msalimu ya ni mbaya watu usindia nyote timu ni mbaya wono bandu was oh ansa pa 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 fika kwa mlango kodi ya huu kafika wanda ukimbia mpaka choroni eh hata nasikia ukabamba oh kunda kodi huu eh ah kwa zungusha nyumba haya. Mtu wa kwanza kushikwa na ile dawa ni mama ataenda kujua wa kwanza. Hai, wa pili ni kijana yake akitoka kwenda kulala. Siku mbili tatu kijana anabaki. Naangalia kutoka mashariki. Haya, kifika kichia na ukokoni. Sasa watu wataanza, haya, mtoto ni bangi. Haya, wanaweta mwa, ni bangi. Haya, wanaweta mwa vele, ni bangi. Kumbe, mama, chalishiku wa kwanza. Stroke, tiki. Ni bada. Ni mbeo, ni bada. Haya, na kijana, kana kaangalia kwa bwana mwingine kapata funu. Mlehela vikia nyala kile dazero ndi hunde hunde ina shida ingi. Oh, ni ina shida ya haya kijana ndo huyu. Msaibu wako kwa leo mbona huyu? Ni mwenu wadilo. Na mkeku, haya, stroke ndi huyu. Bwana sifa sana. Amen. Maana unajua, yule mganga anafanyaga tu challenge. Kakangia slasi makutiko nunya. Basi, ndo mwenu msaibu. Bwana mwenye ga kwish. Sasa hapo Biblia inasema kwamba walipobeba ujira, ule ujira ndio wakajenga nao madhabahu. Na wakati walipojenga yale madhabahu, waliporudi sasa kutabiri, Biblia inasema kwamba yule aliyebarikiwa hataweza kulani. Haleluya. Sasa wewe uko katika upande gani? Kama laana ilikuwa iko na baraka zimekuja na Mungu amekutoa kutoka kwa laana akakuweka katika baraka, hata ukilaniwa na waganga, ukilaniwa na wachawi, huwezi kupata laana. Amen. Lakini laana itakufuata, itakupata kama bado madhabahu ya zamani bado hii iko inazungumza. Maana watu wamedanganyika. Kuna watu wameenda paka wakapewa mangozi za waganga. Yeye niko msemo kwa maji. Sasa tazama moja nenda kwa boma nyingine. Pale time kisha bo. Hai ndugu, nina shida hivi. Nisitende kuna msanga kwa kastrasi.
Let's watch him put your papo kako. I need. Shall some shall be a candle in a sheet. Shall the people go and find a boat? I'll pay what in your bandit for chief. I would have been a sheet and get into no barrack. Oh, I sound. Takaba kundava, I could have been seen a maroon one. And mission to work under Miss Lumba Malovich. Parasa. So by the mommy, we. Atitu tumeomba Hallelujah. Mm. Sasa ni wewe mwenyewe. Mimi wanaambia watu, no kumoni. Nenda katika Rama kwenda mstari wa 10 mwezi. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Balaki akamwambia Balaamu, mm-hmm. umenitendea nini? Mm-hmm. Nimekuleta ili uwalaani adui zangu. Mm-hmm. Na tazama umewabariki kabisa kabisa. Mm-hmm. Naye akajibu akasema, mm-hmm. Je, hainipasi kuangalia niseme neno la Bwana mm-hmm. atialo kinywani mwangu? Mm-hmm. Balaki akamwambia, haya, njoo tafadhali hata mahali pengine mm-hmm. na kutoka huko utaweza kuwaona. Hapo Bwana sasa. Sasa hapa anababaishwa. Hii madhabahu tunaona ndio haileti haleti mwangaza twende katika madhabahu zingine. Lakini akienda katika madhabahu zingine pia sauti na kuja hiyo hiyo, hakuna chakulaniwa, ni kubarikiwa. Amen. Unanipata hapo sasa? Sasa ni wewe mpendwa ukubaliana na neno la Mungu. Hallelujah. Na wewe mwenyewe lazima usimame katika ukweli wa Mungu. Ndio Mungu atakupigania. Mungu anapigania yule mtu ambaye amesimama kupiganiwa na Mungu. Hallelujah. Amen. Na Bwana awabariki. Amen. Chetu